na niwaambie ukweli leo. Huyu koti moja na Mandago na DK yule asoi waliibia kura Bitok. Waliibia kura Bitok. Lakini wewe kaji ni wewe. Alafu waje na wape story. Lakini mimi kwa kimoyo moyo. Kwa kimoyo moyo. Yaani nilikuwa nimechanganyikiwa. Huyu naye ameteseka sana akiomba hiki kitu. Huyu pia ni alikuwa candidate wangu wa kwanza kusukuma. So sikizeni. Wanajua I want to make it clear ndio watu waache siasa ya ujinga. Wakati walisema kura irudiwe ya senator na ya huyu na ya governor, mimi nikamwambia boss tutamwaga damu wasingisho. It's not necessary. Wacha iende hivyo. Na nikatafuta huyu Bitoku nikakaisha chini. Roho yake ilikuwa ngumu sana. Lakini to cut the story short, sisi sahi tunakunywa chai wote. Bitoku, governor, Mandago na kila mtu, sisi ni timu moja. Na hata tumekubaliana hata 2027 tutaongea. Hatutaki vita ama namna gani? Na huyu koti moja huyu ameteseka sana. Huyu unajua hata hiyo siku ya domination alikuwa anataka kupiga kila mtu. Yaani alikuwa anaona sasa ni kama kila mtu ni mwizi anataka kumuibia. Na hawa ndio wameiba unajua? Lakini sasa nikasema tu ni sawa. Nikasema tu ni sawa. So hii dunia tu ni hivyo jameni. So tufumuliane tu tukiana mbele ama ni aje? Sasa karibu koti moja wewe ni mtu yangu na mimi ni supporter wako. 2027 mimi nakukambania mbaya sana.